Sisi Waislamu, sisi Waislamu twajua, tujuavo sisi Waislamu kwamba mtu akitinda kitu bila bismillah hatufai, mtu akitinda kitu bila bismillah hafai. Sasa mimi nataka niwafahamishe kwanza hapa kitu kimoja. Nini maksudio ya kupiga bismillah? Sasa naweza kupata mtu ametinda kwa mzee. Mbona sikukusudia bismillah? Tasi kupiga bismillah. Ah, tukosesha. Mimi nitakwambia swala moja tu. Alotinda ni mtu wa bismillah, si mtu wa bismillah, maana yake ni Muislamu si Muislamu? Hakuna Muislamu asokuwa mtu wa nani? Hakuna Muislamu asokuwa mtu wa nani? Kwa hiyo kule kupiga bismillah si lazima. Kule kusema wakati wa kutinda bismillah si ni sunna tu. Kwa sababu asli mimi ni Muislamu, mimi ni mtu wa. Sasa ngojea aya ambayo si Muislamu apige bismillah tutakula. Sisi tumeambiwa kula kwa mtu wa bismillah, sio kwa mtu wa kupiga. Asokuwa bismillah hata akipiga tufai. Sijui umenifahamu hapa? Mumenifahamu hapa? Tuna mtu ni wa bismillah manake Muislamu. Tuna mtu si wa bismillah manake si. Kila mmoja ametinda katika hawa. Huyu Muislamu hakusema? Ni tufunge darasa mmeshachoka? Ni huyu wa bismillah ametinda, huyu Muislamu ametinda hakusema? Huyu Mkristo asokuwa Muislamu ametinda akasema? Upi hapa tufao kula? Lakini hakusema bismillah. Kusema bismillah sio? Sio? Sio lazima. Kusema bismillah sio? Lazima awe ni mtu wa. Tumefahamu hapa. Lazima ule mtindaji awe ni mtu wa bismillah. Hata kama hakusema. Na anaitinda kwa bismillah lakini si Muislamu, haifai kitito chake. Tumefahamu ha? Sasa wewe umeninga bismillah. Mpaka ufiki hapo ameku hata mbwa. Watara sasa hata mbwa ukimtuma. Muhimu ule mbwa mwanzo awe ana sharti hizi mbili. Ukimwamrisha yuwafanya. Ukimkataza huacha. Na hali kile ashikacho mpaka umwambie wewe kula. Sio kenda kile kilo na yeye amekubakishia. Taabani amekula ameshashiba. Amekushikia hukungojea hata mbwa. Na hapa ndio uone faida ya elimu, lakini shatule mbwa awe amekuwa trainer. Faida ya elimu, hata mbwa mwenye train alokuwa training uliambia chike. Utaona mbwa zake anamwambia chike, akikurubia wewe acha. Rudi rifas. Akarudi. Hata binadamu hawako namna hiyo. Mbwa huyo akikushikia kula. Hata ukenda amefanya nini ule mnyama? Sasa manake ule mbwa hatakuwa huko amemshika huko mpapasa papasa ili asife. Mbwa atamwemeza kweli kweli. Na akishika ushika hapo. Shika koo. Kama wambata kisasa hakikishe kwamba nyankurete haondoki. Kula. Tumefahamu ha? Swala la pili likuwa ni nini? Punda, farasi, punda milia. Asofaa kuliwa ni punda peke yake. Bal punda milia, Mtume swalla sallam alisema aswaidu kullu swaidi fi jawfil fara. Ukitaka kula wanyama wote mpate punda milia. Ni tamu wale, lakini sikuambia kashikeni, shauri yenu na KWS. Lakini nawaambia ni tamu sana. Na ajabu wa KWS, waradhi waliwe na simba tusiwale sisi. Sio tufanye na sisi tumekuwa simba. Kwanza mashallah Mungu amejalia, huwezi kumuona punda milia kimegokonda akila ulionalo litaliona afia kisasawa baba. Ni tamu sana. Farasi afaa kuliwa na ajabu. Ukiona kuna nambaga. Kuna nambaga juu ya punda, chini ya farasi.
juu ya punda, chini ya farasi. Lakini ambaye ufaa kuliwa ni punda milia na farasi. Naam. Kukimusala ni sunna. Ni sunna mwanamke akitaka kuswali nyumbani, wataka kuswali hata peke yake, akimusala. Hata kama wewe ni sunna ukimusala ukiwataka kuswali, lakini utakimu na wewe huisi kukimu. Aki hapa tukatoa challenge, hapa tukaeka hii na tumuulize mmoja mmoja, hebu timu utakimu vipi? Takuwa ustadhi leo sauti leo nako. Lakini ni sunna kukimu. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala al, kisha qad qamati salah, qad qamati salah. Basi haya mawili tu repeatiwa, qad qamati salah, qad qamati salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha, ngome imekwisha. Ni ile ile adhani, fanya moja moja, ila kwenye qad qamati salah ndo utazifanya ngapi? Mbili. Basi ni masala kuzunguka, sizunguke kokote wengo la tini tu. Tuko ni sunna mwanamke, ni sunna na kwa nani? Mwanamume. Naam. Je, imekusudiwa kwanza mwanzo wa Bakara? Tarawih haina sura maalum. Tarawih haina sura? Bali waweza kuswali tarawih Allahu akbar ukasoma Fatiha mpaka walallin amin Allahu akbar. Masoma sura gani? Mesama sura gani? Ha? Walallin amin Allahu akbar. Sami Allahu liman hamida. Mesama sura gani? Ifa. Ikiwa dhuhuri naweza nisome sura, je tarawih? Wewe wajua dhuhuri waweza kuswali bila kusoma sura baada ya Fatiha? Fatiha lazima. Lakini je lazima baada ya Fatiha mtu asome sura? Ha? Mimi naweza kuwasalisha Isha hapa. Kaswali Isha mwenye ghairil maghdubi alayhim walallin. Watu amin. Watu wakasona huyu sasa taanza nini? Mika wata mkasoma Fatiha mkimaliza Allahu akbar. Ustadhe nifutra bangi ni? Haa. Sikufutra bangi, si futari, si ui, si shurba. Ni sunna, nimeata sunna. Msitete na mimi. Umenifahamu ha? Kwa hiyo ikiwa swala faradhi waweza kuata kusoma Qur'ani sura baada ya Fatiha, je swala ya sunna? Sema ni sunna kufanya sunna ndani ya sunna. Tumefahamu ha? Tumefahamu? Naam. Wala huyo auliza, je ikiwa kuweka riba ni haramu na kulipa, sasa wewe wanidai mimi lakini hunidai deni, wanidai riba. Mimi nimetukua pesa kwako wewe, nikopeshe. Nikakwambia bwana haya, 100,000 hii, lakini utanilipa 100,000 na ngapi? Na 1000 ngapi? Mwazijua kumbe, hamgezitaja. 100,050. Nikakulipa 100,000. Wanidai ngapi? Ulinikopesha wewe 50? Wewe ulinikopesha ngapi? Wewe ulinikopesha ngapi? Wewe umenikopesha ngapi? Ile 50 unayonidai ni riba. Sasa mimi nadaiwa riba, je kulipa riba ni haramu? Manake mimi nadaiwa haramu, lakini swala, je kulipa haramu ni haramu? Yeah. Kazi ipo hapa. Ni kama wewe umwambie mtu bana, oe Meru, nipe tupa moja ya pombe nitakulipa kesho. Vaa unamlipa? Au umenifahamu ha? Lazima ulipe. Lazima ulipe. Madamu ni agreement mumekubaliana. Wengine wasema la, haikulazimu kwa sababu asli akdi ya haramu haifungamani. Wengine wakasema la, akdi ya haramu fungamani. Akdi ya haramu, vipi akdi ya haramu? Yani hakuna agreement ya haramu. Agreement ya haramu haipiti. Tumefahamu? Wengine wakasema la, agreement ya haramu hupita na ni juu lao wale waliofanyana ile agreement haramu yao, wao watapata dhambi yao. Lakini mimi nimetukua gari kwa mkopo wa riba, nimeshalipa ule mkopo wa ile pesa, bado ile interest lazima nilipe. Na dhambi mimi, na dhambi ya kulipa na yana dhambi ya kutaka. Naam. Jamani, ni hama swala.
ni deni kama deni jingine. Mimi nikakopesha shilingi 100, lazima unilipe, si lazima? Madamu mahari hujatoa, jua ni deni kama deni vingine. Kwa kila upande, mimi nikikopesha shilingi 100, mimi nikifa, warithi wangu wafaa kuja kuirithi ile 100 hawafai? Ndio hukumu ya mahari. Mimi nimemwoa mwanamke, sikumpa mahari, nikifa deni lile litarithiwa kama deni ya kitu kingine. Kadhalika mahari kama deni nyingine. Mimi nimekopesha wewe, mimi nimekopa kwako shilingi 100, wafaa kunisamehe ufai? Mimi nimekopesha kwako wewe shilingi 100, wafaa kunisamehe ufai? Na mahari yafaa kusameheana. Yote, yote. Sabe? Mwana hana. Mimi nimekukopesha wewe shilingi 1000, wafaa kunipunguzia ufai? Mimi pata hata mmoja ngaajibu. Mimi ha? Toa wewe. Yako pia sauti. Mimi amifensa alimekuja kukopesha kwako shilingi 1000, wafaa kunipunguzia ufai? Ukanikwambia bwana, badala kunilipa 1000 utanilipa ngapi? Hamuna imani 500, ngao naambie 100 tu. Kadhalika mahari, ilikuwa ni ng'ombe 10, ete ng'ombe? Alhamdulillah, si haba. Pia sasa utakuwa free, ha? Utakuwa ufikiri. Zangino waza kuwa wewe, huku wala ufikiria wadaiwa bado hazikushuki. Umenifahamu, ha? Naamu mzee. Mtu ameasiana, separation, kuseparate. Ulaya wanatumia sana, wewe kaa kivyako na mimi nikae. Wao bado wana, kama kuna pressure, kama kuna nini, at least zifanye nini, zitulie. Kwanza tuulize swala, yafaa kuishi namna nini? Yani kuishi separation. Separate, huyu aishi kivyake, huyu aishi kivyake. Yani huwa iko, salamu alaikum, vipi, watoto, hamna neno, alhamdulillah. Lakini hatuna ile relation iliyokuweko baina ya mume na mke. Yani kwa lugha ya kisasa unena huba hakuna, lakini hisani iko. Kutukua ni sharia haifai, lakini kwa makubaliano hakuna tatizo. Kwa sababu hata nyumbani tuweza kuwa sisi, mimi na wewe na mkeo, kuna matatizo, ikawa mapeana gap. Hakuna ile mambo ya enforcement. Mimi ni mke wangu ataka taratibu taratibu, mate mpaka ataingia kwenye line. Sio umemudhi mkeo na yeye atakuonesha ni mume. Akhi, ni binadamu wewe. Tunga hisia zake. Jaribu kae mbele yake, mke wangu. Wallahi mimi nimekukosea. Wallahi mimi wajua saingine lazima ukubali kosa hata kama ukulifanya. Ili yule mwanamke tu saingine ndani ya nyumba, wajua mwanamke, hakuna mwanamke anaoletwa nyumbani akaona yeye ameletwa sio kwake. Mwanamke yote ndani ya nyumba yake ajiona yeye ndiye nani? Elizabeth, yani queen. Na ni kweli ni queen katika Uislamu. Na ndio kaona hata katika Qur'ani nyumba hainasibishwi na mume, unasibishwa na nani? La tukhrijuhunna min buyuti hinna, nyumba zao. La sikine lazima piga goti, lia. Lakini bwana we ndio. Hata kama we ni mkweli kubali. Kinywe mume ufanyavyo sivyo, ni kweli nafanya makosa. Si sawa. Mechanganyikiwa. Sijui mpaka nani? Sijui nani mwenye. Mbe na kuahidi na namwaahidi Mwenyezi Mungu sitofanya. Story ni yote. Ivunde. Meolewa mimi. Masala si haya, si awe kuolewa. Masala ni kumwangalia ule ulomuoa ni kiumbe dhaifu. Fa in dhahabta tuqimaha kasarta. Mtume sema ukitaka kumrekebisha ni kitu tayari kimebend, ukitaka kukinyosha utafanya nini?
Shati wende nao na ile bed. Wewa kona. Ambia, amistaki mamba kukonesha tairi. Nyosha mwa kwa mwa tu. Pahi utakonda kukunga ukuta. Umeona kuna sharp bend na wewe fanya nini? Kona, dana una mdereva gino kwa mwana nae? Mwana balala balea akikata na wewe. Kuna mdereva gino na mnayo, sindio sema? Wakikonesha gari na wawo kona, sindio? Lakini yungi sumama hivivi kwa kukonesha gari, weza kutoka timing. Lakini uzuri ile umelala nayo na wewe fanya nini? Lala. Seme, ah, sisi watu wa istikama, haba haba. Hondra umelala nayo wewe usimami vile vile, hei baba itakuangusha. Shati na wewe fanya nini? Tena utamwona mara kiuno. Mara, ndo kuweza kwenda nacho kile chombo. Na ndio mwanamke. Wallahi, mwanamke ni kiumbe chepesi sana. Muhimu ujue namna kufanya nini? Kondra nayo. Yani mimi kwa lugha fupi nikwambie mwanamke kama kahawa. Ile kahawa unapotiliwa au chai unapotiliwa kwenye kikombe yatoka kwenye tupa au yatoka motoni huwa nini? Ukitaka kuinua vile vile itakuchoma. Kosa la nani? Hey, imechoma. Lazima ikuchome lakini ukiiata kipoa. Kisha ukiinua moto huwezi kuiua mayani yametokea tangawizi imetokea so moto. Ngoja ipoe kidogo sio. Oh wow! Metia na vanilla tena leo. Ona. Sasa huyu walioasiana, yani hawa waliofanya separate. Sisi hatuko katika hii hukumu ya separate yafaa au kama sharia hamwezi kuambiana kisharia, bwana mimi naomba separate. Ah. Lakini mwaweza kukubaliana. Bwana, mnaona migogoro kila siku, hebu kidogo tupeane time. Mimi nifikirie na wewe nifikirie. Haswa tatizo nini? Tuangalie tusuluhishe. Mechoka mimi. Siku zote maneno, siku zote matatizo, siku zote hili, siku zote hili. At least. Huyo akenda kwao, huyo akenda kwao. Miaka 9. Mume akafariki. Je, mke ataketi eda gani la kufiliwa? Si hajaachwa? Mke atakaa eda la kufiliwa na atarithi. Tumefahamu? Mke atakaa eda la nini? La kufiliwa na atarithi. Jamani ni separation, huku kutengana baina mume na mke ikiwa hajapeana talaka na wakae miaka 60. Siku mume akifa mke ata. Wajua mimi usema kuna wanaume wengine mbajika. Ati yeye amuonesha mke mimi sijui kuata. Najua. Lakini ni mjinga kwa sababu leo ukifa kama huna watoto mke atapata one over four mjinga nani? Mistake. Mistake story zake. Umekufa sasa yao. Una milioni 4, milioni 1 itu kwa mke. Mjinga nani? Mimi wauliza nyinyi msinambia mimi si mimi. Yaani wewe umeamua kumtesa mke wako kwa jeuri hutaki kumwata. Huyu mwanamke jeuri sana ngoja nimwadhibu. Umekufa hapo hapo. Una milioni 4. Huna mtoto. Mke atapata milioni 1. Mjinga nani? Sinaambia mimi, usinaambia wewe baba. Si mimi tafadhali. Mimi nakuheshimu. Ule. Ule, si ndio? Khalid huko. Sasa kama wewe ataka kumtesa, usibakishe nafasi ya pate chako. Au wewe hujamini kama utakufa? Kuna watu walikuwa namna hiyo yasema mwate aledharubu. Paule na lilayo na mume ameacha milioni 20. One over four ni ngapi hapo? Ha? Milioni 5. Hakuna mtoto. Mke ana robo. Badala wewe ulikuwa utakumtesa, sasa ule mwanamke ana milioni 5, akimpa milioni 1 mzee bonyeza amemtukua kumtukua. Zare. Ah basi. Tumefahamu ha? Kwa hiyo separation si talaka. Wakati hata miaka 20 madamu hawajaachana si talaka. Tumefahamu hapa vizuri. Swala la pili. Mume amerogwa. Au mume amepata maradhi. Kwanza yeye alivyosema kwanza hapa katika hili swala ameuliza mambo mawili.
Yeye asemavyo asema amenisikia mimi nikisema mwanamume akipotolewa na fahamu, akipata fahamu atailipa ile swala. Natafautisha. Kuna kupata kupotolewa fahamu ndani ya wakati, na ule wakati ulikuwa umefika na wewe ukaweza mathala sasa hivi. Adhuhuri iko hakuna? Adhuhuri iko hakuna? Mtu hajaswali adhuhuri paka sasa. Sasa akapotolewa na fahamu. Tumwambia siku yoyote atakapopata fahamu lazima ilipe, kwa sababu alikuwa na time ya kuweza kufanya nini? Saa 6:15. Adhuhuri tayari bado? Bado. Saa 6:15 adhuhuri tayari bado? Mtu akapotolewa na fahamu saa 6:15. Mpaka saa 10:15 fahamu ndio ikarudi. Je, kipindi cha adhuhuri alikuwa na fahamu alikuwa hana? Kwa hiyo adhuhuri tutaiambia imekula kwa imekula kwake. Halipi ile adhuhuri. Tumefahamu hapa tofauti. Amepotolewa na fahamu kabla ya swala, akizunguka wakati wa swala ushafanya nini? Ushakwisha. Tuko hapa vizuri hapa. Tuko vizuri hapa sana. Sasa huyo mtu amepijwa au mpata malaria tu, akili zimefanya nini? Zimefyatuka. Sukari imepanda kitwani, sijui nini nini. Alhasili akili imefyatuka. Akili ilipofyatuka amepata mke anostahimili. Mke akaenda kwa kadhi, akathibitisha. Kadhi akawauliza familia ya mume, mume ni vipi huyu mke amele? Ni kweli bwana, mume wake maskini apata matatizo, akili zimefanya nini? Imefyatuka. Sasa tumsaidieje? Kadhi, mimi nimechoka. Wajua katika sharia kuna mambo haya matano. Mambo haya matano yakimpata mume uruhusiwa mke kufisahi. Na mke mambo yenyewe ni haya haya. Mume ana matano na mke ana, yani mimi mke wangu, mimi nimeoa mwanamke nikamkuta na haya mambo matano, naweza kucollect mahari yangu. Umemwoa mwanamke kumbe ana wazimu. Umemwoa mwanamke ana maradhi ya ukoma. Unajua maradhi ya ukoma? Umemwoa mwanamke ana maradhi ya balaga. Umemwoa mwanamke ana kizigiti. Umemwoa mwanamke ana kishipa. Kuna wanawake na haya uhusiana na sehemu ya tupu ya mwanamke, sio ya sherehesha. Ha? Hukielewi kizigiti? Wewe ukaelezea kizigiti ni hapo. Kizigiti ni kile kinachokuzuia baina ya nde na, yani ukitaka kuingia ndani uwezi, yani ukitambaza mguu kwa mahala kuna kizigiti, utaweza ile mguu kutoka? Au unataka kuingia, utaweza ile mguu kuingia? Kwa hiyo kile kizigiti hukublock usiweze kuingia. Na kishipa kwamba ukienda ndani ukudunga. Ai! Kunani? Kuna sindano, kuna pini. Umenifahamu? Kuna wanawake wako namna hiyo. Umenifahamu? Nimekutajia mambo mangapi haya? Na mwanamume naye mambo haya haya matano. Mwanamke ameozeshwa mume, akaenda kimwangalia mume mwenyewe hazimo. Uko be au uko? Au uko nyuma ke? Mume wangu. Ah! Mwanamume anaozesha tundamboni eh? Kitu cha kwanza nini? Akili. Kitu cha pili ni kule kule mbalanga. Ile ukoma. Ehe. Mwanamume naye ana mambo mawili haya ni yake. Kitu cha tatu nini? Yongo hapa ni mtungi. Sasa umemwozesha nini? Kwanza kuzunguliwa huyo. Unaona? Kule ni kizigiti, huku mtu amekandwa janda hichi. Cha tano majibu. Mwambie ni sunna kunyosha kidole kwenye swala, hana chandaiti tanyosha. Sijui mmenifahamu hapa. Kitu cha tano ni majibu. Mekatwa chandaiti, mwambie bwana wewe ukiswali sunna unyoshe kidole, mimi sina, kimekatwa tanyosha hii. Sasa wewe mume umekatwa utaenda kufanya nini? Tuko. Kwa hiyo ngoma draw, mwanamume mambo mangapi na mwanamke mambo mangapi? Matano. Sasa
Umeona kwanza kote wote wawili wameanza kitu gani? Wazimu. Mtu akiwa na wazimu, mume ana hiari ya kuvunja ile ndoa na mke ana hiari ya kufanya nini? Na akisema hata tujaribu tampima, ashaiondosha ile hiari yake alikuwa nayo. Wajua kuna wazimu wengine miskini. Kuna wazimu wengine ni ule waitwa jununun mutakati, wazimu wa season. Siku huja, siku siku hizi, manake yu alikizidi na ule wazimu huzidi. Kuna siku baridi, siku kukiwa na baridi, ga ule wazimu fanya nini? Upungua. Sasa kuna wengine miskini wakubali, kwa sababu wale wazimu muangalieni vile vile, wakisujudu hawainui kitu haraka, sujuda zao huwa ndefu. Kama hukuelewa ni hati ya mwenyewe. Mefahamu? Lidamu wa uchemka saki akiingia kwenye sida mwenyewe wa subhanu. Kwa makini. Sasa mwenyewe siku ambazo hana wazimu ayua, hapa mimi, mashallah. Fana aliki kufa hakuna break. Kwa hiyo, mume mke akijiatisha kupitia kipengele ambacho kwa sharia kimefanya nini? Kimemruhusu. Hakuna aweza kuobject ile talaka. Sisi tutauliza, mke alikwenda kujiachisha, mke alikwenda kujiachisha na akaatishwa kwa kupitia kipengele gani? Kipengele cha kuwa mume wangu ana wazimu. Ilikuwa ni kweli ana wazimu? Ni kweli ana wazimu. Khalas, wewe mume umerudi akili, zingia mwingine. Mimi sitaki, namtaka ule ule ashaolewa. Kama alikuwa kutaka afanye nini? Masala haya ni kinyume na masala ya al-mafqud. Mume amepotea, amedisappear. Mume amefanya nini? Amepotea, hajulikani uko wapi. Mke akaenda kujiachisha. Mke katika kujiachisha kuna njia mbili. Kujiachisha kwamba mume amefariki, ili aketieda na afanye nini? Arithi. Mke amekwenda kupeleka mashtaka kwa kadhi kwamba mume wangu amepotea na nina hakika mpaka sasa ameshafanya nini? Ameshafariki. Hili ni kesi ya kwanza. Kesi ya pili, tuseme watu wawili wamefanya nini? Oda. Wewe ni kadhi, amekuja watu wawili kushtaki. Mmoja ashtaki mume wake, wote washtaki waume zao wame. Lakini huyu mmoja ashtaki mume wangu amepotea na mpaka sasa hakuna anayenilisha. Mimi tatizo kwamba sipati chakula. Nataka matumizi yangu. Kwa hiyo mpaka sasa hajaniangalia mimi, nataka uifisahi ndoa. Ana haki, hana haki? Kadhi atafisahi kwa kuwa mke halishwi. Kadhi hatofisahi kwamba mume amedisappear. Kwa sababu hata wewe ukiwa uko hai, uko haswa hapa, mkeo akaenda kwa kadhi akisema mume wangu haniangalii, tukikuita ukakwambia bana hatuangalii, ukanambia kaunti hii yatulipa mshahara mwezi wa tatu, tutakwambia nenda kaoiowe kaunti. Lakini kijana cha watu hataki kujua umepewa mshahara huja, atakuatisha. Fara huko, ehe, usiende kumwambia sasa kadhi bana jua si kaunti haijatulipa. Mke hataki kujua hilo. Mke hataka ajue mimi leo napata chakula, kesho napata chakula, kesho kutwa napata. Huna uwezo, achana na mimi. Tuko. Ni haki, sharia imeweka. Sawa? Na huyo mume amepotea, lakini wa pili sasa akenda. Mimi bwana mume wangu amepotea na habari iliyoko kuwa ashafanya nini? Ashafariki. Kwa hiyo nataka upitishe hukumu kwa mume amefariki ni minketieda. Kadhi akapitisha kwa baada ya kuuliza, kuna maelezo mengi hapa sina haja kuingia in detail. Kadhi akapitisha kwamba huyu mume wake ashafanya nini? Ashafariki. Mke akaketieda, mke akarithi. Sawa? Mke aliketieda na akafanya nini? Memaliza ketieda, ameshapewa, amerithi milioni 5, mzee Zare akataka hiyo ngoma ile. Siku hiyo usikia ko nani? Mimi fulani. We fulani. Alisikia jina la ule marehumu. Mwenyewe wewe. Mke wangu.
Laka kusikiza mlangoni nani? Nani? Mimi Zudin. Zudin ni upi? Ule wa shibu. Afa urudi. Afae? Harudi, mekufa. Kumbe, misi kufa. Mezama tu nikapotelewa na fahamu, nikaokotwa nchi za kuokotwa huko, mmetibiwa, sasa merudi, baada ya miaka 20 merudi. Mke meolewa, mzee bonyeza, menzalishia zijana. Umenifahamu ha? Automatically, ikisha thibiti kuwa ni mimi. Ndoa ya mzee bonyeza na ule mke, hapo kwa hapo. Lakini na mimi, nitaambiwa fanya nini? Subiri. Mpaka mwanamke amalize eda. Akimaliza eda, mimi nina haki ya kumuoa. Mimi narudi. So mimi sikumwata, automatically mimi narudi kwa ule. Tofautiane hapa. Si wazimu, ni kudisappear. Sawa? Na yule mke alikwenda kutaka ku ili apewe authorization ya kukaa eda, apewe ruhusa ya kukaa eda na arifishwe. Na maana kilorifiwa chote lazima kirudishwe, na wewe kama umetoa mahari shukuru, mpata ofa. Suala la tatu. Ameoa mwanamke kuyua huyu ni nani? Msichana. Fanya harusi kubwa kwamba mimi ni msichana. Mzee kama wewe upate msichana kukubali. Lazima uhonge sana, sio? Lakini yeye ana sura ya usichana katika fikira yake. Sisi tunajua msichana ni kila mwanamke ambaye hajaolewa, na madamu mwanamke hajaolewa hajaingiliwa. Ingawa siku hizi lugha ni nyingine. Kutolewa haimaanishi hujaingiliwa. Yani wasichana wa zamani walikuwa msichana yote wa kizamani, ukimuuliza nyinyi mlikitukua msichana ni mtu gani, akwambia msichana ni ule mwanamke ambaye hajawahi kufanya nini? Kuingiliwa. Siku hizi msichana ni ule ambaye hajawahi kuolewa, lakini kuingiliwa si guarantee. Tufahamishe, ile taarifa imekuwa opposite. Zamani taarifa ya msichana ni mwanamke ambaye hajaolewa, na haiwezi mwanamke kuingiliwa kabla ya, haiwezekani. Piga huwa wewe muoneshe mahabata ya zaidi ya Kihindi, naenda kwa kitu aswa namna hii, I love you, I love you, yeye kuniingilia, yeye aweza kukujibu I love you, atakwambia I love you too, lakini mambo ya kuingiliana no. Lakini sasa taarifa ya sasa kuolewa msichana maana yake ni mwanamke ambaye hajaolewa, lakini si, msichana si, haimaanishi kuwa ni mwanamke ambaye hajaingiliwa. Kumekuwa na hatari sana. Na kikubwa wanachokitumia, si nitakaye kukuoa mimi, na nitajua kwamba ni kwa msichana, msichana mimi na wewe tutamalizana, mimi na wewe tutatukuana, tuende mahoteli, nani atajua? Tena mimi nitapiga simu mbele ya waambie, ah mama ninapata taabu. Eh hey, yani kwa nuku hukumwingilia msichana kuvuta majabali? Kuna watu wengine hawajui hata kule urongo kusema, hata apige simu, mama weka load speaker, mama alhamdulillah, mambo mazuri, ingawa mama ninachoka ninapata taabu kweli. Wewe upande mlima wa Jabal la Swafa wala la Marwa? Hey. Sasa mzee kwenye fikra yake mimi nimeoa msichana hajaolewa. Lakini hakuna kwenye fikra yake kwamba msichana si haimaanishi kuwa hajaingiliwa. Msichana yamaanisha kuwa haja. Na kila atakayekuoa hivi sasa lazima aweke kwenye sura yake. Wewe waoa msichana hajaolewa, lakini huoi msichana kuwa haja, ni hatari. Kwa ila ndoa hazitokuwa sasa. Sasa wewe tia mkono kizani. Umetoka na almasi, alhamdulillah. Umetoka na joka, bahati mbaya. Hatari jamanini. Tumewalea wasichana kwa namna ambayo kwamba waone hakuna kitu ambacho kwamba chahitaji kuhifadhiwa. Hakuna kitu chahitaji kupewa value. Zamani ilikuwa msichana hakuna kitu ambacho kwamba yuwasherekea kama apatikane yeye ni msichana. Fakhri kubwa kwa familia kabla yake mwenyewe.
Lakini siku hizi fanya nini, uweke utakufalia nini? Subhanallah. Sasa kazi iko, mzee amekwenda, fikiria mimi barabara ni ya maram, kenda kuta lami, shuka tu, shuka 160, kana labda siko akapiga river za kirudi, akaona vile vile, mbona mimi nimeambia baba kote four wheel drive na waenda tu, hata ukiweka free enda yenyewe, si ndio? Ha? Mahala kuigua na tope, ubidi ushuke kama uloki zile, ndio si ndio? Kisha ndio hapo uipige ile four wheel. Ndio hapo sasa uangalie Simba itatoboa ito. Lakini wewe gari ko free yenda yenyewe. Hizi tope gani hizi? Ingirisi ni uteleza. Je, afaa kwenda kudai jamani mimi niliwapa 200,000 kujua huyo ni? Lakini huyo si msichana, basi angalau 180,000 ndegesheni tu kwa nizo 20. Kwanza nataka nikwambie hii mijike mikuu ni ghali ushinda msichana, ujue. Kwa sababu kwambia mwalimu mwenye experience hulipwa zaidi kuliko ile mwalimu mpya. Wanaitwaje skuli wale walimu wenye waliosomesha miaka mingi? Wana jina lao. Experience ni ujuzi, lakini wana majina kwamba huyu yuko kazini, manake wale ni masenior, si ndio? Si ni masenior wale. Sasa ule mwanamke ameolewa kwamba mimi ni senior na ujuzi wa hii ndoa. Utaona kutoka kijana mpaka ukifundishe kiingia bondiani sikunga. Kwa hiyo mimi utalipa zaidi. Haya. Hapo hapo. Mwalimu ule Shaiba kweli. Sasa suala lilioko ni moja. Siku zote huwezi kusema hii ni si tabu wakati unapojua tabu ni nini. Ni kweli si kweli? Utakapokuambia hiyo si simu bwana. Hii ni si simu. Simu nini? Mimi sijui simu nini, lakini hiyo si simu. Tutakwambia wewe huna kukata kitu mpaka mwanzo ukijue kile ambacho wewe unataka kusema ni hichi. Le gari gani? Gari ni ipi? Mimi sijui gari ni ipi, lakini ile si gari. Sasa wewe sema huyu si msichana, msichana ni upi? Je, utatuambia nini taarifa ya msichana hapo sasa? Kazi tulionayo ni kuja kumwekea nini? Heading huyu msichana, man huwa msichana. Hapo sasa ndipo kazi iliyopo. Manake wewe watuambia huyu sikumkuta ni lugha zote. Bwana mimi sikumpata ni msichana. Huyu hakuwa msichana. Huyu si haya mzee wetu. Msichana ni yupi? Msichana ni yupi ulikuwa unatarajia? Sema mimi natarajia alikuwa atoke damu. Baba we, utapijua zijembe, mtu atakwenda kuumika mwanzo ajichanje, ukipagusa midamu hiyo useme mashallah, msichana ile ilikuwa na damu. Si yule mengia siku zake. Msichana, mwanzo lazima tuweke taarifa. Msichana ni nani? Mpaka awe huyu tuweza kumwambia huyu ni msichana na huyu si. Kwa kuweza kusema huyu ni msichana na huyu si msichana, itabidi mwanzo tujue usichana ni kitu gani. Ule usichana, si ule usichana ndio mfanya huyu awe ni nani? Wewe kuwa msichana ni kwamba una kitu ndio kikakufanya wewe uitwe nani? Sasa ule usichana ni kitu gani? Usichana ni ghashawa, ni utandro. Ule usichana ni utandro kama uonavyo utandro wa kabuti huu. Huwa uko kwenye sehemu za siri za wanawake. Lakini uko aina mbili. Kuna usichana uko bembe.
na kuna usichana uko mbali. Hata sisi, hata sisi wanaume hatufanani. Tofanana sisi? Hatufanani. Kuna wengine masafa mafupi, kuna wengine masafa kuna wengine mashallah wana mijanda mirefu, kuna wengine vijidole vyao vifupi fupi. Ni kweli si kweli? Mwenyezi Mungu hajatuumbia sawa sawa sisi. Na ndio katika sharia ya Kiislamu, ukioa mwanamke, mwanamke akalalamika akasema bwana mimi simuwezi huyu mwanamume, tanikokoa kizazi, tutakuatisha? Nasema mimi nitakuwa hapa hapa. Nenda kazange size yako. Kuna visi, ardhi ni moja, lakini kuna visi, kisima cha Mombasa si kisima cha wapi? Cha Lamu. Asawe ufu. Nafikiri sauti haitaki tuyazungumze mambo haya, lakini ni dini. Ni dini si dini? Wewe umezoea kufukua visima hapa Mombasa. Mita ngapi? Futi ngapi? 60. Lamu hakuna kisima kitazidi futi 10. Kabisa? Sasa kwani visima vamu viko mbinguni? Viko wapi? Ardhini. Kwa hiyo ardhi za tofautiana, ndio mimi na wewe tutafautiana. Wewe za kuwa ni mtu wa Mombasa, visima venu ni virefu. Mimi mtu wa Lamu, visima vetu waweza kusema hakuna maji, kumbe kamba yako mfupi haijafika maji. Tukimleta mwenye kamba ndefu akaweza kufika mpaka kwenye maji, akakutia maji tena fresh. Sasa wewe waweza kusema huyu si msichana, kumbe bado wewe huyafikia kule. Umekuja na kamba ya kisima, umekuja na doo lako la kutoka Lamu, atakuteka maji kwenye kisima cha wapi? Ambia zengea yenye kamba ndefu, angalia kwa kwenye boss kukisima kwenu tuwezibe doo, kiletwa doo likifu yako kumbe maji. Kosa si kisima, kosa ni kamba yenye kutekea kwenye kile. Asa wasichana Mungu ametumbia kama sisi wa fulani. Kuna mwanamke kiswa wake aliolewa na mwanamume miaka mingapi, ikawa hawapati mtoto. Waka suliana, bana, Hendra mimi si mzazi wako, au wewe si mzazi, mimi wataka uwe kwingine, na wewe pia wata uolewe. Angalia, sio wewe mwanamume uzunguka huku, uzunguka huku, mwate na mwanamke na yaka zunguki. Wewe nda kuzengea wakuzanae, mbona ye hupi nafasi na yaka nda kazengea? Angalia hawa likubaliana kiubini adamu. Mimi wata nikaowe kwingine, na wewe wata uolewe. Sasa suala lilikuja hivi, yule mwanamke alipokwenda kuolewa na mwanamume mwingine alimkuta bikra. Bikra na ameolewa na mume miaka mingapi? Yule bwana akashangaa akambea wewe si ulikuwa umeolewa? Akambea mume wako alikuwa hafaya, akamwambia alikifaa sana. Mbona? Akanena tofauti. Kisima huyu alikiteka maji visima valamu. Wewe watoka Mombasa umeifikia leo na kazana naye. Kumbe yule mwanamume msikini alikuwa atafiki mahala pake. Na wapa kiswa waqi'i. Wajua mimi sengine uzungumza mada, akaja mtu mmoja akaniambia ustadhi wallahi haya yamenipata. Siku moja mimi nilizungumzia habari ya mimba, nikasema kuna wanawake wengine hubeba mimba miaka 4. Kuna mwanamke kwa jirani yetu akanambia, "Mmeona huyu mtoto? Nimemzaa baada ya kuibeba mimba miaka 4. Anionyesha live. Mtoto mwenyewe namjua." Sasa masuala kama haya, siku nyingine mbeleza tofauti ya visima, kuna mwanamume akanambia, "Fulani wamjua Yule alimuoa mwanamke ake baada ya kuwa aliolewa miaka 5 akataka mkuta bikra." Na ameolewa Na mume wa kwanza alikilala naye, akanambia alikilala naye kisawa sawa. Kisha akasema tofauti kisima. Tumefahamu Sasa wewe kwanza usiseme kwamba kwa huyu si bikra, kwa sababu aweza akakushtaki. Wajua ukimwambia mtu si bikra,
ni dalili kusema huyu amefanya nini? Madamu amezini, tuletee ushahidi. Huna ushahidi nitakutia mboko baba, utajuta. Eo umemsingizia mwenzako. Sasa ilo baki we mmoja katika mawili. Msitiri, mwambie bwana muombe kwa hisani. Naomba mimi siaridhika ndoa hii. Tugawanyane mahari. Tosha baba aliponifikisha. Halas. Au amua kuanzia mwanzo utie mkono kizani. Sawa? Naam. Alam Muhyiddin asema yeye ni mgonjwa. Ni mgonjwa na ugonjwa wenyewe hautarajiwi kufanya nini? Ugonjwa hautarajiwi kupoa. Na tumesema mtu akiwa mgonjwa na ugonjwa wenyewe hautarajiwi kupoa, atafanya nini? Atatoa nini? Na kibaba tumesema ni kiasi gani? Nusu kilo. Akatoa. Lakini Mwenyezi Mungu la ya'juzuhu shay'un fil ardi wala, Mungu hakuna kitu kinachomshinda. Yeye alikuwa ajua madaktari shamwambia, na wewe mwenyewe hajawahi kusikia mtu amekuwa ana sukari sasa hana tena, ana pressure sasa hana tena, sijui ana nini hana tena, hajawahi kusikia. Sasa lakini imeanza kwake. Kwani sukari ilikuwa hakuna kisha ikafanya nini? Naezekana pia ikaondoka baadaye kwa sababu wenye sukari wote hawana. Inshallah Mungu ajalie. Mtu akiinuka akipimwa sukari hana kamwe. Akipimwa pressure hana kamwe. Na maradhi gani tena mingine? Ha? Kansa hakuna tena. Nyingine tena? Cholesterol hakuna tena. Yaani kila ile maradhi ambayo kwamba watu wafanya wawe kila siku wapimane hakuna tena. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie. Kwa siku tukufu kama hii. Haya. Huyu umetoa kibaba, Ramadhani hakufunga umetoa kibaba. Baada ya Ramadhani akaenda kupima ambaye wewe unakamwe sukari. Haijajaliwa atakukushika wewe. Ah! Mimi mwaka 8 sasa. Sifungi Ramadhani utoa zibaba. Sasa ametoa zibaba, azilipe. Ofa. Si ameshatoa? Nitakupa na mfano mwingine. Wewe umekwenda Nairobi, umekwenda airport, unaenda zako wapi? Nairobi. Au unaenda Nairobi adhuhuri. Umeondoka hapa saa 7 kamili. Kasema mimi nikifika airport pale ndege saa 9 nitaswali pale, nitapata kuswali adhuhuri na alasiri. Umefika airport pale ukaswali adhuhuri na alasiri. Ukimaliza kuswali usikia, ladies and gentlemen, we hereby delay one day. Sawa? Maana yake ndege hakuna siku nzima mpaka kesho. Tabidi ufanye nini? Tabidi ufanye nini? Urudi zako Mombasa. Ukirudi na wewe alasiri umeshafanya nini? Alasiri imeadhiniwa? Imekula kwake? Umeswali kuiswali? Wakati ulipokuwa umeswali ilikuwa yafaa kuswali, ilikuwa haifai? Hatukwambii lipa tena. Sijui umenifahamu? Wakati wewe ukiifanya ile ibada ilikuwa yafaa uifanye, ilikuwa haifai? Khalas. Hukubahatisha wewe. Mimi najua mimi nasafiri. Si masala kwamba naenda kujaribu. Mimi na safiri. Tumefahamu ha? Swala la huyu kijana hapa amesema kuna aya Mwenyezi Mungu sema yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardhi. Lakini kuna aya nyingine usema yusabbihu lillahi ma fi samawati wal ardi, hakuna wa ma fil ardi. Yani kuna tofauti gani unaposema wa ma fil ardi na kuna tofauti gani unapoiondosha wa ma ukasema wal ardi? Ma fil ardi ni zilioko ardhini, ardhi yenyewe haimo. Wal ardi ni ile ardhi yenyewe humsabihi. Sijui mmenifahamu hapa. Kuna kusema nimewapa insurance walioko msikitini wote. Msikiti? Ni walioko? Ni walioko? Lakini nikisema nimetoa hapa tumekisema nimetoa insurance kwa kila alioko msikitini, maana yake
ni walioko. Msikiti wenyewe nimeutia kwenye insurance msikiti. Je, walioko ndani? Kwa hiyo kuna msikiti bila walioko ndani. Kuna walioko ndani bila ya. Sasa Mwenyezi Mungu sengine hutaja kilioko ardhini, asitaje ardhi. Sengine hutaja ardhini, asitaje walioko kwenye ardhi. Ukikombaini manake walio ardhini na ardhi yenyewe. Tumefahamu? Mefahamu? Ngapa palio semapo? Waketio huku. Waketio huku. Hunu kakunguni. Ni kwamba wewe kusudia lako ni wanaoketi, si huku. Lakini sengine wakasema, hii nyumba hii nayo, yanuka kunguni. Kisha useme, na waketio huku wanuka kunguni, manake nyumba na wanaoketi wote unuka. Sasa na sengine ukaja moja kwa moja, hii nyumba nzima, kile kidogo. Safari, Mungu akupeke salamu. Kila kitio hapa Mungu ame, kila aliyoko ndani Mungu amejalia unuka kunguni. Mwanangu umefahamu? Asante kwa sababu. Tumelifahamu ili swala? Swala zuri. Haya. Watu wa kutoka mashamba. Kwa sababu kwanza akili zao zimetulia, wana time ya kutulia. Sisi huku mwini akili zetu zimefanya nini? Ukitaka ushauri mzuri wapate watu wa mashamba. Na ndio kaona zamani mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alitolewa ndani ya muya akaenda ili alelewe wapi? Wale wanaoinukia shamba wanainukia na ushujaa, wanaunukia na hawana uoga, wanainukia na umakini na wanainukia na afya nzuri. Sasa penda kuitwa mshamba. So taarifa ya ushamba kwa ambaye yeye hamjui mshamba, kwake yeye ni ushamba. Lakini taarifa ya ushamba kwa anayejua shamba, anajua faida ya ushamba. Mfahamu? Na dini yetu ya Kiislamu, masala mengi katika Uislamu tumesoma kupitia watu wa kutoka shamba. Na ndipo pale kusema Arabia alikuja kwa Mtume. Arabia ni badui, mtu kutoka badui. Si, Waarabu hawasemi shamba kwa sababu badui ni Sahara. Anasema mtu anaitoka majangwani huko, majabalini. Wale wa hawaogopi kuuliza lolote. Wale ndio wametusomesha dini sisi. Wale watu wa mjini kila mmoja. Unaona hapa? Watu wa mjini kila mmoja huona haya. Hapa kuna watu wengi wana masala hawayajui, lakini kila mmoja huona. Lakini ukipata mtu wa kutoka shamba atakuuliza hata kwa kwenye mimbari, wewe utoa khutba, "Shekhe, hebu tufahamishe maana yake ndio nini?" Na imetokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka Mtume akawaombea Mungu. Kwa nini? Kwa sababu watu wa mashamba wana kitu kinaitwa jura. Unajua maana jura? Jura ni ule ujasiri. Haogopi. Haogopi, hana kitu cha uoga. Uzuri wa shamba huwezi kukuta watu wana chuki. Hawaekeani. Wana lolote wataambiana wamalizane hapo hapo. Mambo ya kuwekeana chuki, mambo ya kinini? Ya kimjini. Umenifahamu ha? Nafikiri ona kauli zangu ilikuwa wewe ulifikiria kuna kauli nyingine nitazizungumza. Sasa umenipata? Haya, asante kwa swala lako. Ndio huko kama una swali. Kama time iko? Kuisha time. Swala lake huyo auliza mahari. Kwa mimi nitaligeuza, mahari ni haki ya nani? Ni haki ya yule ambaye atakwenda kupambana na leja bora mahari. Kwani atakwenda kupambana? Wewe atoa mahari kwa ajili ya nini? Kuoa. Atakayekupambana na leja bora kuolewa nani? Ndio anayefaa kupewa mahari. Sasa mama kemke, kwani wewe mama kemke? Mama kemke yupo pambana na lovipi leja bora kuolewa? Mama kemke yupo pambana na lovipi? Mimi chumbani nitaingia na mke, mama kemke ya muzuni. Kama ndharugu ni mke, kama ni raha atakaopambana nazo nani? We mama mke akuhusuni we? Mwatie mwandani wako. Hini u. Wasichana wengine miskini uleo wakapata ndharugu. Wakapija makelele, mama huku hana habari. Mahari ni haki ya yule mke anayeolewa. Na ifahamike uhaki wenyewe.
Mke aweza kusema mimi mahari nataka 1030. Mama amesema sitotaka 20, lazima tutoe 30. Mke aweza kusema mimi nataka 10,000. Mama sema sitotaka 1030. Mahari talazimu ni ngapi? Ha? Yani wewe umekwenda kuposa mahala. Wazazi wakakwambia tunataka 200,000, 200,000K. Mke akasema mpunguzieni nataka 100,000K. Mama akasema hakuna kupunguza. Haifai kutukua 200,000K. Kile kima atakachokuelezea mke ndicho kinachostahiki, kwa sababu mahari ni haki ya nani? Na hakuna katika ndoa kitu kinacholazimu peke yake ila ni mahari. Kileba kanuzegee baba kitambara afunge. Maziwa ende akanunue ya ng'ombe anwe. Hakuna mkaja wala kaskuje wala kileba wala kibobwe. Ni haramu baba kutaka kileba na mama kutaka nini? Sidiria. Haramu. Mwayo maana haramu, akipokea yuapokea haramu. Kitu ambacho peke yake ni halali katika ndoa kinastahiki kitolewe, kiombwe. Kiombwe ni mahari. Ehe. Mimi nataka kuzawadia kama mume, masala bali mimi kama mume, lakini sija shartiza. Mimi nimemwoa msichana, nikaona we kiunga oe, nikataka kutoa zawadi. Sasa baba nikampa gari, mama nikampa gari, ile ni khiari. Lakini ninapo shartiza na mimi nikitoa, wajue wale walotukua wametukua haram. Wale wanaotukua wametukua nini? Jamani, tusifuate mila, tufuate ni dini. Sio ng'ombe wa 10 wa baba, ng'ombe 10 wa mama na ng'ombe 6 ya bibi. He. Kwa nini hulala na watu watatu? Haramu. Mimi mwenyewe naweza, kwa kuwa baba amenikubalia na mimi nikamtunukia ng'ombe wawili. Si haba wazazi wamenitunukia na yeye mama nikamtunuku. Umenifahamu? Lakini kwa kushartiza ati ukitaka huyu lazima utoe mkaja, utoe na mahitaji mengine, semeni majina mnayo nyinyi, sisi kwetu hakuna hayo. Ha? Kifunga mlango, kuna watu simama pale mlangoni kwambia huingii mpaka utoe funguo. Mwambie ingia wewe. Pige kofi, hana adabu. Mke wangu wewe unikataza nataka funguo? Funguo ni hili. Fawakaza hu Musa faqala alayhi. Pige kofi ndio ataona funguo nzuri. Kisha ati kuna na pesa utuze baada ya kutokwa damu. Damu imetokwa na ikafuliwe. Kwanza ile mambo kuzungushwa zungushwa damu, ile mambo ya ukosefu wa heshima, ukosefu wa adabu. Sasa kama nyinyi mtaka damu, basi haina haja kufunga milango na kufanywa ende watu wote wahakikishe. Yaani watu wamemaliza kisha mkaonesha watu watakao kufanya mambo fulani. Eh, jamani nini? Wallahi wale wanawake wanaoishi kwenye nyumba za public, siku tu aenda kuosha nyee huona haya, usifutatia tatia. Naosha nyee tu. Joto hili, kwani mwanamke kuosha nyee joto hili makosa mpaka awe tutia tahara? Hili joto ni jingi. Lakini wanawake huona haya nini asiyoonekana atakao kusali witri mtana wewe. Ndio kaona wale wazee wetu, yahi tulioanza kuweka self contained vyoo ni sisi Waislamu. Mwajua hilo? Wazungu wametutaba sisi. Lamu kuna nyumba ina choo cha ndani zaidi ya miaka 800. Kabisa nyumba imejengwa na ina vyoo vya ndani zaidi ya miaka 800. Wazungu wameanza sasa tu. Mwingine wengine nao wa kupenda hi-fi, hi-fi, tukwambia hi-fi kuswali kwenye nyumba ndani ina choo. Mwambia usiswali wewe, tuatie sisi. Ya khiraha ukiona choo ndani ya choo ndani ya chumba. Hata ule mkeo amepata nini? Freedom. Tena siku hizi kwa mezidi. Wewe utaona kabati atachoho kiui. Wewe una uweza ukaingia. Mke wako wa ametoka. Huwezi kujua kama huwezi kuambia mgeachoni. Wewe una kabati.
tafanya mambo yake, okay, utatoka kitoka na nyee zimekauka hayulekani kuna mai wala chochote. Wanawake huona haya, wenye haya lakini kuonesha kwamba yeye atoka kukutana na mumewe kwa ajili ya nyele zina hewe leo, henda kuonesha watu bullshit. Wewe una akili, wewe una azimu kweli? Heshima hiyo umeitoa wapi? Haya hiyo umeitoa wapi? Kuna mambo mengine jamani ni hayastahiki. Wallahi ni ya kutukanisha, ni aibu. Mambo yamefanywa kwa siri, yamalizike kwa siri. Unaja kutangaza huku. Oh, chamaliza. Maliza ni akhi, ni umra, ni tawafu, ni hija, ni nini. Hiya usiri baina yako na mkeo, basi khalasi yamekuisha. Tumefahamu ha? Kwa hiyo mahari anayostahiki ni nani? Ni mke peke yake, hakuna mwingine anayostahiki. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Kama kawaida insha Allah, kesho ni Ijumaa, mwanzo tutakuwa na khutba. Kesho khutba ni yangu mimi. Mwanzo ni khutba, kesho kipindi marathon. Mwanzo khutba, baada khutba darasa kama kawa, baada darasa mzee masuala kama kawaida insha Allah. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. La ilaha illallah.